Rudi kwa upande wako sasa. Kama tunavyofahamu, kwa sababu imezungumziwa sana, everybody is talking about it. Umekaa muda mrefu sana katika label ya WCB. Ukisubiri siku kama hii ifike, you know, umekaa almost miaka minne na zaidi, naweza nikasema, sio? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa moyo wa kuzidi kubaki na kusubiri? Niseme kibinadamu sio rahisi au uongo? Niseme imani na kikubwa mama. Nakumbuka niseme kama mwaka juzi hapa katikati nikapata nafasi ya kwenda kuajiriwa, you know? Asa unajua naenda kuajiriwa sio kwamba nataka, lakini nikamfuata mama kumwambia kwamba at least sasa hivi nitakuwa nasaidia. Nimepata kazi. You know? Then akaniambia usiende, usiajiriwe, you know? Oh, it's a bit emotional, it's getting emotional. Don't cry, girl. Akatu anasema usiende, usiajiriwe, utatoka, we just wait. Lakini, you know, nikaajiriwa, lakini bado nikaa naenda studio, naenda na ofisini. Kwa niseme, kuna kitu tundani kikuwa kinaniambia. Yaani uweze amini kila mwisho wa mwaka nilikuwa nasema mwaka kesho mpaka mwezi wa sita ukifika naacha kuimba. Oh really? Wallahi yani utauliza hata watu ofisini. Kwanza deadline yangu ilishafika mwaka jana. Kwa nikaa nasema mpaka Ramadhani, nakumbuka Romy Jones nilimwambia mwaka jana mpaka Ramadhani sijatoka. Naacha, akaniambia basi tusogeze mbele kidogo mpaka mwezi wa sita. Nikamwambia haya mpaka mwezi wa sita. Mwezi wa sita ukapita. Hivyo hivyo niseme imani tu ilikuwepo kidogo. Oh yeah. Lakini umezungumza hivyo mpaka unalia, you know, you're getting emotional, which is ni kawaida. Muda wote umekaa unasubiri. You are pretty, you got the looks, you are talented. Sijui unaelewa. You have everything ya kukufanya wewe kuwepo labda hata sehemu nyingine, naweza nikasema. Kwa nini hukuchagua labda kuwepo kuwa signed na mtu mwingine? Kwa sababu tumemsikia mama, kuna watu wengi walikufuata wakitaka kukusign. Kwa nini hukuchagua? Why will you insist WCB chini ya Diamond? Kikubwa nilikuwa naangalia tuseme branding zao. Mimi ni mtu ambaye naenda studio ndogo nyingi, na kuta wenzangu wenye vipaji wako label, wako nini. Unaona kabisa huyu mtu kama anapata mtu wa kuinvest akamsupport vizuri, anaenda, kwa sababu mimi na imani hakuna kitu kizuri bila ya kutangazwa. Kwa hiyo yani nilikuwa naona jinsi walivyoachiwa kina Harmonize, tumeona Rayvanny kwetu ilikuwa national anthem. Mtu kama Lavalava nimeshuhudia, yani anabadilika mbele ya macho yangu. Lava tuko jana yake tumetoka kurekodi kwa Blacky. Kesho yake inaachiwa bora tuachane. Lava yani alikuwa aweze kutoka. It's a totally different person. Yani unajua, yani sasa ile inakupa moyo kama msanii anasema mimi nikiwa hapa. Na kwa sababu nilivokaa sikukaa tu. Mimi ukisikiliza nyimbo zangu kipindi naingia WCB na nyimbo zangu hizi ambazo tumezirelease leo, mimi mwenyewe naona utofauti. Oh yeah. Kweli ilikuwa kama chuo nimepitia. Umeelewa? Ambao sasa yani nahisi kama ningejiamulia mimi nitafute tu eti watu wani support, pengine usingekuwa na mkono wa msanii nisingeweza pia kudevelop. Kwa hiyo nahisi yani kitu kikubwa ni ile nilikuwa naona wenzangu wanavyoachiwa. Mfano mzuri yani mimi napenda kumtolea Lava. Oh yeah. Kwa sababu nimeshuhudia yani Lava tuko wote kwenye bendi. Ile ndo anaenda kutoka, sasa mwanangu mimi kesho ndo naenda kutoka. Yaani tunaona kabisa. Iko ndo kikubwa.